Biblia inatuambia kitabu cha James chapter 5 verse 1. Haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu na kutu yake itawashuhudia. Nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Watu wengi wamejiwekea akiba zao siku za mwisho, wanasema mimi niko na